kunifanya kuwa kitoweo, ila kwake Wycliffe ni kazi. Kazi aliyokumbatia baada ya kusaka ajira, pasi na mafanikio. Ni Wycliffe Misoga akivalia magonda yake tayari kuendeleza gurudumu la maisha. Kwani kwake jua linapochomoza miele yake huku saiki hesabu nukta anapiga moyo konde, ni fursa nyingine kusaka riziki. Wycliffe ni mfugaji hodari wa mbwa, kando na kuwa mkufunzi wa mbwa za nyumbani hasa zinazotumika kukidhi usalama wa nyumbani. Kulingana naye, alichochewa na hali ya kuzorota kwa usalama katika mji wa Kitale na viunga vyake miaka 7 iliyopita. Hali hii kimpiga bongo, kando na kumkeketa maini, akilazimika kukumbatia kazi ya kuwafuga mbwa ili kudhibiti kuzorota kwa usalama maeneo hayo. Basi kufahamu fika, ingempa ajira ambayo kamwe angeikumbatia. Hii kazi nimeianza 7 years ago. Na nilianza hii kazi kwa sababu ya kulikuwa na a lot of insecurity. There were insecurity all over. You cannot keep your animal. Uwezi kufuga kuku. It was just a challenge here in Trans Nzoia. Wycliffe anatuarifu kuwa alilazimika kuuza ng'ombe wake ili kupata mtaji wa kuzamia taaluma badala ya ufugaji mbwa. Ila mwanzo wake ulikuwa ni wenye panda shuka si haba, huku jamii ikimtenga na kumdhalilisha kwa kujihusisha na kazi hiyo ambayo kwa wengi ni kazi duni, kazi za sulubu. Ikumbukwe Wycliffe ni mwanahabari kitaaluma. Mimi ni msomi, nalea ma journalist. Nilipo kata kauli kwamba nitaanza kazi hii, especially sasa mbwa atakusaidia vipi katika maisha? Mbwa ni nini? Usingeweka ng'ombe, ungemfuga ng'ombe, unauza ng'ombe ununue mbwa? Hiyo kweli inawezekana? Ajabu. Hivi leo wale waliomtenga kumdhi yake na kusuta uamuzi wake wa kukumbatia ufugaji mbwa kama ajira ni miongoni mwa wale wanaoshabikia ubunifu wa jabali huyo. Anaifanya full time because this is what my family depends on, my relative depends on here, and also from this job I believe my other siblings, they have been able to go to school and others they are in university pursuing their degrees because of this. Na tulipotaka kufahamu endapo azimio la Wycliffe kulenga kudhibiti kuzorota kwa usalama mitaani, baadhi ya wateja wake wamekiri kudhibitiwa kwa hali hiyo, na kamwe wengi wao wanaodhamini mbwa zaidi ya mabawabu. Matangu nianze kufuga mbwa na niwe na mbwa nyumbani kwangu, security is assured. Hata nikienda kulala, I don't worry ati mtu anaweza ingia kwangu aguze gari ama aguze mlango wa nyumba yangu. Sasa mimi nalala tu usingizi mororo kwa sababu najua outside my security is properly taken care of. Kwa mujibu wa Wycliffe, kazi hiyo inalipa, na kando na malipo, ubunifu huo umeweza kutoa nafasi za ajira kwa baadhi ya vijana wanaomudu gharama ya familia zao kupitia kazi hiyo. We have got people who are paying bills from this place. You can see how guys when you're on work, they work on this site because lazima hii hao mbwa angaliwe day and night. And then we have got when you wanapika chakula, sababu chakula pia kupikia mbwa 56 is not a joke. Kupata kazi sio rahisi. Sasa nilipopata hii kazi, ingawa mwanzo ilikuwa ngumu, lakini ningazoea. Wakati nilizoea ningeona ni kama kawaida, pia nitakuwa ninapata riziki pale ya kujikimu kimaisha. Wycliffe alianza ufugaji wa mbwa wawili, hivi leo anajivunia zaidi ya mbwa 50 ambao kwake ni dhamana ya almasi. Wakati mwingine jebali huyo hufanikisha ukufunzi wa mbwa dhidi ya kuwagundua na kuwakabili maadui. Hapa akitufahamisha kuwa mbwa ana uwezo wa kuwa na umilisi wa lugha yoyote ile kulingana na ukufunzi. Mbwa anaweza kuelewa lugha yoyote ile. Inategemea alianza kutrainiwa na lugha gani. Unaweza kumtrainia kwa lugha ya mama, unaweza mtrain kwa Kiswahili, unaweza mtrain kwa Kihindi, kwa Kizungu. Mbwa anaelewa lugha zote. Je, mtu anahitaji kuzingatia vigezo vipi napolenga kujihusisha na kazi hiyo? Kazi hii kuianzisha unahitaji lazima, kuna vitu unahitaji katika kazi hii. Lazima utahusisha veterinary doctors. Veterinary lazima wakue karibu kwa sababu mbwa hawa akiwa mdogo anahitaji matibabu. Number 2, lazima pia mahali ambapo uko, kama hapa tulipo, unaona tumezingirwa na ua. Mbwa wako na license, kila mbwa lazima ako na kibali. Mbwa yote anayotoka hapa ako na record
na hiyo record si ya kujiwekea mimi. Record hii inawekwa na veterinary doctor. Zaidi ya yote, hamna kiumbe kisichokuwa na dosari. Changamoto za kazi hii ni zipi? Wakati kulikuja magonjwa, mbwa kadhaa wakafa, na sipo nimepata experience kabisa ya kuweza kudeal na vitu kama hivyo. Hiyo ni scenario moja ama that's one part of it. Another part of it, training is not an easy job. Kuna ile hali ya kuweza kumua na mbwa kwa bahati mbaya, na mimi uchukulia ni kama kazi nyingine ile ile. Hata ukiwa dereva siku moja, gari litakuendea mrama, ama ukifanya kazi yoyote ile, ukiwa fundi utajigonga na nyundo. Yote 9 na 10, Wycliffe amewataka vijana wanaosumbuka kila kuchao kusaka ajira kutobagua kazi, kwani kazi ni kazi, ili mradi upate kipato cha siku. We can't keep on crying every now and then. We have something to do. They can keep. Unaweza kuweka kuku, unaweza kuweka nguruwe, unaweza kuweka kazi nyingine yote ile ile. Naweza kusema kujiajiri mwenyewe ni kitu cha maana sasa kufikia kwa hii karne ambayo tuko. Self employment I think is the best. Mbwa ni mnyama wa kawaida kwa kila mja, ila swala zima la kuzorota kwa usalama maeneo ya Trans Nzoia kulimlazimu Wycliffe kuasi taaluma yake wanahabari na kubuni ajira mbadala kupitia mbwa huyu, ili angalau akaweze kukabili swala zima la kuzorota kwa usalama. Ni hali ambayo imeweza kupokelewa na wenyeji wa maeneo haya wakijihakikishia usalama manyumbani kupitia mnyama huyu ambaye ni mbwa. Ama kweli achumiaye juani hulia kivulini. Bonfas Barasa, kwenye kaunti ya Trans Nzoia.